Tukiendelea mtazamaji, ni kwa ushindi wa mgombeaji wa kibinafsi Feisal Bader baada ya kumbwaga mgombeaji wa chama cha ODM Omar Boga kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni, umepokelewa kwa mitazamo tofauti na wanasiasa. Naibu rais Dkt.WilliamRuto amempongeza Bader kwa kuibuka mshindi, akisema uamuzi wa wakazi wa Msambweni umedhihirika wazi. Shangwe zilishuhudiwa katika eneo bunge la Msambweni muda mfupi baada ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IBC kumtangaza Feisal Bader mshindi wa uchaguzi mdogo uliokumbwa na madai ya uungaji wa wapiga kura na hujuma. Bader hangeweza kuficha furaha yake baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu zaidi Omar Boga wa chama cha ODM kwa kura 1,487, ushindi uliopokelewa kwa hisia mseto. Naibu rais William Ruto kwenye ujumbe wake wa pongezi kwa Bader amesema na namnukuu, ushindi wako unathibitisha imani yetu kwa Mola na watu. Demokrasia na mamlaka ya watu zimeshinda. Naibu rais pia amewapongeza washindi wengine wa chaguzi ndogo na kuwahimiza walioshindwa kushirikiana nao kwa ajili ya maendeleo. Ruto alikuwa mwenyeji wa Bader miezi mitatu iliyopita na kutangaza kumuunga mkono baada ya chama cha Jubilee kuamua kumuunga mkono Omar Boga wa chama cha ODM. Na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama ameachiliwa huru kwa dhamani ya shilingi 30,000 pesa taslimu baada ya kukesha katika kituo cha polisi cha bandari ya Mombasa. Mbunge wa Belgut Nelson Koech pia ameachiliwa huru katika kituo hicho cha polisi baada ya kukesha kizuizini. Wawili hao walikamatwa kufuatia machafuko yaliyozuka wakati uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni. Asanteni sana. Kwingineko, kiongozi wa chama cha The Service Party TSP Mwangi Kiunjuri amesema matokeo uchaguzi huo mdogo yanaashiria kuwa mpango wa marekebisho ya katiba ya BBI utashindwa. Katika kaunti ya Kiambu, Kevin Ochieng ambaye alishinda uchaguzi mdogo wa kiti cha mwakilishi wa wadi ya Kahawa Wendani kwa kura 823 ameahidi kuendeleza kazi ya kakai marehemu. Dickson Karani. Katika kaunti ya Kilifi, Dickson Karani ya wa chama cha ODM aliibuka mshindi wa uchaguzi mdogo wa kiti cha mwakilishi wa wadi ya Dabaso kwa kura 2499 dhidi ya Emmanuel Changawa aliyepata kura 2361. Pia ameahidi kuendeleza miradi iliyoanzishwa na mtangulizi wake. Na mgombeaji wa chama cha ODM kwenye uchaguzi mdogo wa kiti cha mwakilishi wa wadi ya Kisumu North, Samuel Otieno Dede, ametangazwa mshindi baada ya kupata kura 4566 dhidi ya mpinzani wake mkuu Daniel Osala Odiero aliyekuwa akigombea kama mwaniaji huru.